Basi hii hapa ni episodi ya 13 ya 13 au 113 katika picha wanaita Kiss Gunesi kutoka Full Respect Family. Na mitamboni kama kawaida the real voice DJ Mafi tunazidi kuwakilisha fresh kabisa. Okay. Usisahau kupitia 0769010172 namba za simu kujiunga shilingi 5000 ada shilingi 2000. Ili kupata vigongo vikali vikali. Karibu sana. Kolay mı benim derdim? Dünyaya derin mi sonum? Sen abi, mtu wake anampa ukweli bana. Kaç defa böyle bir sevda yapılır ya? Uwezi kumpata mpenzi kama ule tena katika maisha yako. Yani ukisema unasubiri kupata mrembo utakayempenda, siwezi. Na si kwa zigandi, kuna leo na kesho huwezi jua nini kinatokea. Mweleze mtu ukweli, maliza hiyo mishe, subiria mishe nyingine. Oa bana. Alimpanga kweli kweli mtu wake. Najua Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba vyao. Sasa hawa kaona kagua internet. Huyu jamaa anaitwa Bora. Ni mtu maarufu sana, ni mwana mitindo maarufu sana. Na hizi ndo picha zake nakwambia. Bunu Bora bilgin. Huyu ndo Bora bilgin. Çok yakışıklı değil mi? Sura yake hii hapa. Gençmiş. Nikajua ni libaba, kumbe ni kijana tu. Nye nye, mnafani? Nisan, mbaa tunangalengale picha za Mr. Bora. Ambaye atakuwa bosu yetu hapa siku so nyingi, atakuwa share. Ni mwana mitindo. Neden kabul ettiniz bu teklifi? Çünkü tamam, çok iyi bir tasarımcı olabilir ama sizin işe alacağım. Anakuwa share manake, mnagawana share, sinjo kampuni, kampuni, mnakuwa share wengi tu. Kwa atakuwa semu ya share. Gidiyorsun Nisan abla? Hiç. Hali leo nahitaji kuwa free, nahitaji kupumzika kwa natoka. Majukumu ya kazi yataanza kupungua hivi karibuni kwake kwa sababu artisti mwingine atakuwepo. Ile ni sanam ne vardı? Anahtarımı bulacağım ben. Ben vereyim sana sanam. Acha tu nitapanga panga mwenyewe hapo ni reception bibi akawa anapanga panga vitu vyake mwenyewe. Inaonekana kama mdada wa reception. Kumbe ni boss. Hasa Mr. Bora ndo anaingia. Ni muhuni fulani alafu anajisikia kinoma. Yaani jamani wa big girl kinoma noma. Wabei gale vibaya, zarao paka kwenye pua. Kaenda reception, sasa kajua Nisani ni mwana reception. Merhaba. Hi. Dağınık insan. Miss. Şurada olma şansları %10'dur. Bayağı şanslıyım o zaman. Anasema asilimia 10 tu watu wenye huruma duniani ndo wanaofeli sana katika mafanikio. Yani asilimia 10 mtu mwenye huruma ana asilimia 10 za kufanikiwa hapa duniani. Çok affedersiniz kabalık et. We nani? Hai. Bora be. Mr. Bora, karibu sana. Neyse ki aklı başında birileri varmış şirkette. Binti hata hajamchangamkia. Yani sinamjua. Akutaka atakuleta nini nani. Sasa Bora hakumjua huyo ndo boss. Hala ya kumchanga mwingine ono mzee ona jadida. Msanii mtu mkubwa huyu. Superstar. Wala hata kumjale kapita zake hivi. Ila namjua ni artist. Kila ni mtu mkubwa tu. Anafanya kazi nzuri. Na kazi zake zinaheshimika. Basi ofisini bibi Seda analia. Kuna sanamu moja ilikuwa inaangalia ya mama na mtoto. Mama kabeba mtoto. Hivyo. Kwa sasa anasikia kuumia sana kwa sababu kesho ilikuwa tu bado baada muda mchache. Basi naye angeitwa mama. Wakati ule ofisi mlango unagongwa ikabidi kwanza ajiandae kabla kufungua ofisi. Futa, karibu. Mr. Bora amekuja kama alivyoalikwa kufanya kazi ama kusaini mkataba kufanya kazi. Anaombwa kwanza kufanya kazi na kampuni ya mazahari. Karibu sana mkuu, na nashukuru sana. Ni heshima kubwa kukufahamu. Staili zako ni nzuri, zimetuvutia.
çalışacağınız... Tunafurahi kufanya kazi na wewe. Valla sizi fazla heves... Bu seni sifiye sana kadar sijakubali bado kufanya kazi. Anlaşacağım sana. Najua hatutashindwana. Otur. Karibu kae. Ne içersiniz? Unahitaji kwenye chochote nasimama maji tu. Maji yanatosha. Bize iki tane su lütfen. Teşekkürler. Gelmeden önce mutlaka şirketimizle ilgili bir araştırma... Najua umeifuatilia sana kampuni yetu kupitia mtandao. Köklü bir... Kampuni yetu imeasisiwa sana katika masuala ya kibiashara. Tuko kibiashara zaidi. Biliyorum. Najua kila kitu kuhusu nyie. Anlatmanıza gerek yok. Unaje kunitambulisha habari ya kampuni. O zaman... Unaweza kutuliza swali lolote basi. Benimle neden çalışmak istiyorsunuz? Sen sana muuliza kwa nini? Umarasınız. Ve ben de bu şey... Umenichagua nifanya kazi na nyie. Nasema kwa sababu ni mtu mzuri, nafanya kazi vizuri. Ni pia ni... Ni designer mkubwa. Kwa utaifanya kampuni yetu pia kujulikana kimataifa zaidi. Kwa tuna opportunity nyingi ambazo tuzipata, endapo utafanya kazi na sisi. Benim de baş tasarımcı olarak. Kwa nataka mimi ni lead designer, yani niongoze kikosi cha madesign. Kendisinin buyu. Nadhani itakuwa vizuri sana endapo watasikia unafanya kazi nao. Kuna madesigner wengi hapa. Kwa hiyo watafurahi endapo utafanya nao kazi. Rakamlar. Anasema namba, kwanza nazungumza kitu kinaitwa namba. Namba sio shida. Göremiyorum. Ah, sasa unajua ni madizaina wadogo wadogo nao ndo wanakuwa kwa huko pale zime. France. Sema jamani natamani nimeone hata kwa sura. Ay. Hey, modo wa Kifaransa huyo. Ne yapıyorsunuz burada? Nafanin? Bilgin içer. Anambia Bora Bilgin. Fotoğraflar. Amekuja. Çıkıda mı bakacağım? Nataka nimeone kama ni mzuri kama tunavumonaga kwenye mtandao. Eyvallah. Leo nataka kumona live. Ola gelsin. Sasa mjomba yuko zake huko anavuvua samaki, ile siku binti ameomba free ya kuwa huru alikuja kumtembelea jamaa ofisini. Ah. Skocha? Hello, natamani kilo moja ya samaki na bese, karibu sana. Vallahi şanslı günümüzdeyiz ha. Nadhani leo takuwa siku ya bahati sana kwetu sana. Namba ni kweli siku ya bahati mno. Karibu madam. Unataka kilo moja itatosha kweli? Hallederiz. Ah, bibi anasema ndio kilo moja nadhani itatosha. Yok, ayıklarım ben kendim. Fena değilim bu konuda. Vay. Balık ayıklayan kız. Hı? Sizi alan yaşadı o zaman. Ah, mependeza. Aya. Maongezi yakaendelea, unasubiri majibu sasa. Nani atasemaje? Mr. Bora atakubali fanya kazi na kampuni yao? Seda Hanım, istediğiniz... Nadhani mafaili yote nimeyaleta ya kwamba sasa unaweza kuyaacha kwenye meza yangu, tayapitia. Sasa hivi ni bosi, Silik. Teşekkürler. Şey, affedersiniz ama Bora Bey ne dedi? Kabul etti mi bizimle? Vipi amekubali fanya kazi na sisi, anasema bado hajakubali. Amesema nimpatie muda kutosha kufikiria, kwa hiyo tunasubiri majibu yake. Anasema nitaje muda kutosha kufikiria. Subiria sasa, atakaposema ndio itakuwa safi zaidi. Olacak. Binafsi naamini itakuwa hivyo. Yani sen şimdi her yeni tanıştığın insanın böyle yürüyüşleri. Kwa nataka kuniambia unaweza kupata msichana huku. Eh? Wavuvi wa samaki kama wewe ya nambia. Wapo lakini sio wazuri. Pipi ni... Geniambia tu nataka kilo ngapi ni koshe kabisa uondoke nazo. Orasını da ben hallederim. Hadi gene iyisin. Yemeği becerebilir misin? Yani güzel. Sen yiyebilirim tabii. Basi mi nataka? Şey. Mina... Benim. Napenda lakini pia natamani ipikwa. Basi hao. Mina mleta na kujitunakujia utampika po getoko wako. Yoksa yani tanışalı daha bir saat. Ha, itakuwa ni heshima kubwa. Ni bendio. Seni eve. Nakuja nyumbani. Au tunaenda kumla kwetu. Kwa wajua wazazi wangu sasa, mama, baba, kivingine. Mwanzo ulikuwa unawajua kivingine, sasa nikutambulisha vizuri. Basi ndio hivyo, urafiki umeanza, yani kila kitu kimeanza upya. Paka usiku umefika, mimi nauliza jamani. Madam Dina tayari. Ferret. Akauliza Efa hajapiga hata simu bado. Anaambiwa hajapiga simu. Mama naye ameanza kujisikia vibaya toka mtoto ameandika barua ameondoka. Hajapiga na simu ndo amemsahau mazima. Yeye mwenyewe anajuta, ah, kwa nini sasa nimeweka ugumu? Siku ile jamaa amekuja nyumbani, kamtambulisha binti kwa wazazi sasa upya. Ona ellerine sağlık. Hii chakula ni tamu. Mama anasema ye. Siz... Baba anasema sinashukuru Mungu merudi. Miezi yote toko lipokuwa haupo hapa, sisi tunakula vyakula vya jela. Ni maharage kila siku. Lekini... Baba anambia mwona unashukuru nani?
Mama bu sefer... Nedide nasema ni kweli kabisa kiamu. Mama likuwa napika vyakula ambavyo vina ladha. Yes. Kaka amekuja leo, tumebadilishiwa mlo. Oldum geldi. Jamani kila usiku mimi nilikuwa najaribu kupina, waulizeni mnataka nini? Angeli. Au tunasema lakini ulikuwa upiki hivi. Kijeks. Ya leo mama kaongeza maarifa kwenye msosi kwa sababu tu mtoto wake kaja. Ulaşaj annemi yeme. Alo. Evet ne sandın? Ne olacaktı başka? Onun şu yemeklerin tarifini bana bir verir misin? Sen yemeklerle mi Nisan'ın gözünü boyayacaksın? Ne gerekiyorsa yapacağız artık, ne yapalım? Story zinendeya komezano nupata msosi. Mambo ni safi sana. Na kuambia elfuzi kumsosi ya upandi squeezy ya na muda mrefu wajala fresh. Yani... Efruz. Baba nambe Efruz. Her toprakta her tohum büyümez. Mambo upita. Hiç toprağa tohum ektin diye hiç çiçek açmayacaksın zannetme. İko mtu sahihi katika maisha yako. Çek. Unajua eh? Sen de. Siku moja utakutana naye. Orada. Atakupenda mno kuliko hata huyu. Kwa achana na huyu nasema da. Sizani kama kuna mwanaume mwingine hapa duniani kama Efe. Bir kuluna bir şey nasip. Baba kamba Mungu ana plan na kila mtu kwa ajili ya mtu wake aliye bora. Kwa hiyo issue ya yupi Mungu anajua atakaye kugusa, na sema sijui. Kama kuna mwanaume atakuja kunitouch kama alivyonitouch. Dada ni mzembe huyu. Bundan sonra da olmaz sanıyorum. Amekurupukia mambo mapema hii sasa taabu kulikweli. Yako anajuaga masindano tu na maplasta kule. Baba naambia usijali mwanangu, vumilia. Atakuja mzuri tu. Hemde chok. Kuwa fray. Jiachie fraya. Sevdi. Mi baba ako nakupenda sana. Dün gün gerçek sevginin ne demek olduğunu öğrendim. Ile siku ulipozaliwa nilijua tu. Chicks. Iko siku utapata mtu utaondoka. Naona bwana. Yeah. Obitajeki. Kwa hiyo sio na wasiwasi, mambo ataenda hivyo. Eh, fikiria kama baba anakupendeva siku moja unaolewa inakuwaje. Satine mlionsa hashe mtu. Kwa hiyo haya mambo baba anasema naelewa fry tu hivyo. Basi wao akapiga mastori mpaka imefika usiku na msindikiza sasa baada kupata dina. Oh. Isaa kwenda nyumbani. Tori nyingi tu. Asema mama. Iko vizuri sana. Plan gani? Ona bir şey söyleme. Gece hırsı çıktı bari. Çok üzülmüşsün. Onun dolmam da bir şey değiştirmiyor. Yama anasema amepunguza mambo, kuna vitu amevifungia. Peki biz ne olacağız? Lakini mama kule sasa anaendeleaje? Yani senle ben. Na vipi kuhusu mimi na wewe? Zorlayacak mısın? Cevabını bildiğim bir soruyu sormam ne saçma değil mi? Ni kama vile anauliza maswali yasiyokuwa na majibu. Kamsindikiza binti mpaka nyumbani. Stories za pale zikaendelea. Ile siku ikapita hivyo. Nisan. Basi asubuhi siku nifuata mama na mama Nisan, mwanangu amka. Nisan. Hadi kalk. Ni wakati wa kuondoka. Umeshachelewa kazini eti. Oldum. Hey, jamani. Mutlu iyi kaldım galiba. Nimechelewa, ben ndio sasa. Lan hemen. Meydanı o kıza bırakma. Yandaya kwa ajili kwenda kazini. Babam bırakmış zaten. Kim bilir ne oyunlar oynadı. Ama avucunu yalayacak. Harmazeyi ona yedirmeyeceğim. Ne yapabilirsin ki? Yakup gelsin, onu kapının önüne koyduracağım. Bakma öyle. Usijali, Yakubu akija atafukuzwa tu huyu binti. Kwanza anachukia sana kuwepo pale. Yakubu mimi najua yuko hai. Mama naye anatumaini lake tu kwamba mume wake kusiku atakuja. Anamchukia sana yule binti. Anasemaje Yakubu anaeleze vizuri tu kuhusu huyu binti, maana nashindwa kuelewa anampaje urithi mtu ambaye simfahamu. Kuamka uende kazini. Basi mambo ni mazuri na shughuli zikawa zinaendelea vizuri tu. Sasa tunasonga mbele, hiyo hapa ni episode ya 12. Y
Yes, ilikuwa 13 na kwenda episode ya 14. 14 sasa inakuja, twende sambamba zaidi. Yalanlar arasında.